Na Muungano wa Maumau umemlaumu mwenyekiti wa chama cha wanasheria nchini LSK kwa kuingilia kati harakati zake za kuwalipa fidia wapiganaji 5228 walioshinda kesi dhidi ya Uingereza. Katibu wa chama cha waliokua wapiganaji wa Maumau Gitu wa Kahengeri ameshangazwa ni kwa nini LSK ambao hawakuwepo katika harakati za kesi zao kuanzia mwaka 2009 sasa wamepata sauti ya kuwatetea wazee wa Maumau. Wakati huo huo, Kahengeri pia amewataka wapiganaji ambao wana malalamishi yao kwa serikali ya Uingereza kutumia fursa iliyotolewa na ubalozi wa Uingereza na kuwasilisha malalamiko hayo. Siku chache baada ya serikali ya Uingereza kuiomba msamaha Kenya na wapiganaji wa uhuru wa Maumau na pia kuwalipa fidia, migawanyiko baina ya wapiganaji wa Maumau imeendelea kujitokeza na kuongozwa na chama cha wanasheria nchini LSK. Siku ya Alhamisi ya tarehe 27 ya wiki jana, chama cha wanasheria nchini kilisema kitaandaa shughuli ya kuwachunguza waliokuwa wapiganaji wa Maumau kuhusiana na fidia ya shilingi bilioni 2.6 kutoka kwa serikali ya Uingereza. Hii ni baada ya Muungano wa Maumau kushinda kesi yao huko Uingereza. Na sasa kauli hiyo ya LSK imewaghadhabisha mno viongozi wa Maumau. Tunaona mtoa amepotoka kwa sababu anazungumza mambo ambayo hahusiki nayo. Sisi hatukwenda kwa mtoa hata siku moja kuuliza yeye kuja wakilisha sisi katika koti kwa kesi yetu ya dhuruma. Sisi tulitafuta njia yetu nyingine na tukaenda nayo na mpaka tukashinda. Ni hali iliyofungua mwanya baina ya wazee hawa na kundi jingine ambalo halikuhusishwa tangu kesi hiyo ianze, huku maoni yao yakiwa nje. Watu ambao watalipiwa 5228 ni wale ushahidi wao ulifaa kuwa ushahidi wa kutolewa katika koti. Orodha hiyo si ya mwisho, kwa sababu tunafikiria watu wengine ambao tulikuwa nao pia wanataka kuweka kesi yao huko Uingereza. Hata hivyo, Kahengeri ameendelea kusema kuwa idadi ya Maumau watakaolipwa ni 5228 Maumau walioshirikishwa kutoa maoni yao. Aidha amesema wapiganaji hao wametoka sehemu mbalimbali nchini. Serikali haipendelei na hatungependa ipendelee yeyote. Tulipigania wa Kenya kutoka na manga mpoka Moyale na kutoka bahari ya Hindi mpaka Busia. Watu wanaoketi hapo waliowekwa hapo na Mungu ndio tulikwenda kupigania. Juhudi zetu za kuwapata mwenyekiti wa wanasheria nchini Eric Mutua au naibu wake Apollo Mboya hazikufaulu, kwani Apollo hajajibu simu yetu, huku Mutua akitajwa kuwa nje ya nchi. Wakati hayo ya kijiri, itakumbukwa kwamba Uingereza kupitia serikali yake yenye ubalozi wake hapa jijini Nairobi vilevile ilisema kwamba yoyote ambaye atasalia kuwa na malalamishi kuhusiana na kesi ya Maumau basi awasilishe malalamishi hayo kwao ili kuhakikisha kwamba wanaendeleza kesi hizo katika kuwapa fursa wote ambao waliweza kushiriki katika vita vya Maumau. Ali Manzu, KTN Jumapili, Nairobi.